Naam, mwana ukuu Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hapa. Tunapoongelea na kuchambua masuala mbalimbali yakiwemo masuala ya Afrika. Lakini leo bado tupo ndani ya taifa la Burkina Faso, taifa linalopatikana West Africa, taifa linalopatikana magharibi mwa Afrika, kwa mtaalam Captain Ibrahim Traore ambaye amekuwa akifanya mambo mengi sana kwa muda mfupi sana. Tumeona maendeleo mengi mbalimbali. Imekuwa tofauti kabisa na viongozi wa Afrika wengi ambao matokeo yake wako bize na mambo mengine, lakini hawafanyi yale ambayo yanawapasa kuweza kuyafanya. Na leo moja kwa moja tunaelekea huko, lakini kuwa amewafikia Wafaransa pamoja na Marekani. Tukiongea kuwa amemfikia Donald Trump, lakini pia vile vile Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa. Kwa sababu gani? Naomba unifuatilie, naomba unisikilize, twende pamoja, kwa sababu tusipoelewa hautanielewa, lakini lazima tuweze kuelewana kwa sababu ya kazi kubwa ambayo mwamba huyu amekuwa akiifanya. Ibrahim Traore Captain amesema kuwa tunahitaji privacy wa Afrika kama jinsi ambavyo Marekani na Ufaransa na nchi za Umoja wa Ulaya wanavyohitaji privacy za kwao. Okay? Imekuwaje au ni mambo yameenda ajendaje? Ni kwa sababu bado ameendelea na mchakato wake wa kuvitimua vyombo vya habari kutoka haya mataifa, hasa kutoka taifa la Ufaransa na taifa la Marekani, kwa sababu through media, kupitia vyombo vya habari, ndipo ambavyo vyombo hivi vimekuwa vikikusanya taarifa mbalimbali na taarifa hizi vimekuwa vikipeleka huko Ulaya, huko Marekani, huko Ufaransa, kwa sababu ukumbuke, si kana kwamba wanapotuletea sisi taarifa, wanapotupa sisi habari, sio kana kwamba wanatupenda sana. Hapana, sio kweli. Ni kwa sababu vyombo hivi vimekuwa vikitumika kama ni namna fulani ya kukusanya taarifa ili wapeleke kule kwao. Lakini mambo watakayoripoti huku Afrika hawaripoti mambo mazuri, daima wataripoti mambo mabaya. Na kama kuna taifa umewahi kulisikia limeanza kuwa maarufu, haliwi maarufu kwa sababu ya kazi kubwa wanayofanya, kazi nzuri wanayofanya. No, litakuwa maarufu kwa sababu kuna kitu kimetokea. Litakuwa maarufu kwa sababu labda kuna ugaidi umetokea. Litakuwa maarufu kwa sababu kuna mambo mabaya yametokea. Ndivyo ambavyo wamekuwa wakidili na taarifa hizi za huko Afrika. Ni tofauti na namna ambavyo uwaga tunawaamini. Kwa hiyo mnakumbuka mtaalam Ibrahim Traore alianza kwanza kuiondoa BBC na Voice of America, na baadaye akafuata kuondoa vyombo vingine vya Kifaransa kama RFI, akaanza kuondoa hiyo France 24 ambayo ilikuwa ni TV, lakini magazeti pia ya Ufaransa pia na yenyewe na kuyaondoa kwa sababu ya kuwa wanawakosanisha raia na serikali zao. Na ndio maana unaona mfano pale Burkina Faso, unaona ugaidi unasumbua pale Burkina Faso, na Traore akidili na magaidi, akianza sasa kuwaua magaidi, tayari vyombo hivi vya habari vinaenda kuripoti kwenye habari zao kuwa Traore anaua raia wema, lakini sio kweli, ni magaidi anaodili nao. Ndio maana mnakumbuka wakati ameenda Ghana kwenye uapisho wa rais wa Ghana John Dramani Mahama, akiwa amevaa bastola yake hapa kiunoni, BBC wakatoa wakasema wearing gun president, yani rais anayevaa bunduki. Yani kwa sababu hizo zote ni nini? Zinakuwa ni propaganda. Kwa hiyo aliamua kuwatimua. Sasa kitu alichokiongea ni kuwa tunahitaji privacy kama vile ambavyo Marekani inahitaji privacy kwenye mambo yake. Tunahitaji privacy kama vile ambavyo Ufaransa inahitaji privacy kwenye mambo yake. Privacy tunazoziongelea ni za namna gani? Usidhani kuwa Marekani hakuna ushenzi unaoendelea Marekani.
Usidhani kuwa Ufaransa hakuna ujinga unaoendelea Ufaransa, yako mengi tu, lakini kupitia vyombo vyao vya habari ambavyo, ukumbuke Waafrika hatuna vyombo vya habari kule uko Marekani. Yani haukuti media yoyote ya Afrika ambayo iko Marekani inaripoti habari za Marekani ikitangazia umma wa Afrika. Vyombo hivyo hauvikuti, lakini unakuta vyombo hivi vya habari vya wao wa Marekani pamoja na Ufaransa wanaripoti habari za kwetu Afrika, wanaziripoti kule kwao. Hii yote ndio maana mtaalamu Ibrahim Traore akasema kuwa hatuhitaji sasa, tunahitaji na sisi privacy kama nyinyi ambavyo mna privacy upande wenu. Nani anajua au nani anaelewa kuwa Marekani kunaweza kukatokea mauaji ya watu kuuana kwa mwezi wakafika hata watu 4,000? Nani anaelewa hilo jambo? Lakini huku tunaambiwa tu Marekani ni kuzuri, na ni kwa sababu wanajua kuchuja taarifa, ni taarifa gani ziende na zipi zisiende, kwa sababu wanamiliki vyombo vikubwa vya habari. Na siku zote mtu akitaka kukuweza anaanza kukupigia kwanza ni kwenye taarifa ya namna gani unayopokea, kwa sababu information is power. Ukumbuke ni kwa sababu ya taarifa tulizokuwa tunazipokea tukawa tunaamini kuwa Marekani ana chakula ambacho anaweza akala miaka 100. Sasa ungekaa unashangaa chakula hicho hakiharibiki, ni kwa sababu ya taarifa ambazo tumezipokea. Unaona kuna watu wengine huko Afrika wanasema ni afadhali kuzaliwa mbwa Marekani kuliko kuwa mtu Afrika, bora ningekuwa mbwa Marekani, kwa sababu ya taarifa, lakini hawajui kuwa kuna struggling pia kule Marekani. Kwa hiyo haya wameyaweka kuwa kwao ni privacy, wameyaweka hayo mambo kuwa kwao hayatakiwi yatoke. Ni yapi ya kutoka? Wanachuja taarifa nzuri ndio zinatakiwa zitoke. Na ndio maana unaona chombo chochote au hata kwenye hii mitandao ya kijamii, wakibaini mtandao ambao unaelezea matatizo ya Marekani na matatizo ya Ulaya, wakibaini tu hilo huwa wanafungia. Kuna channel moja sikumbuki jina ilikuwa inaitwaje, ilikuwa inadili na mambo ya Afrika. Kumbuka waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken aliongea tu kuwa watu wanajidai ni pan Africanist, akaitaja hiyo channel. Na hii sahau jina, Africa ni nini sijui inaitwa ile channel. Akataja hilo jina kuwa wanaongea utafikiria ni pan Africanist, lakini ukweli unagundua ni chombo cha propaganda za Urusi, kwa sababu tu hawa mabwana walikuwa wanaongea habari za Afrika sana sana, lakini wakawa na ripoti pia na upande wa Urusi. Baada tu ya huyu bwana kuongea hivyo, tayari tukakuta ile channel imeondolewa, imekuwa terminated. Kwa nini? Kwa sababu hawataki mambo yao mabaya yaweze kujulikana. Ndio maana Traore kawaambia kuwa kwa sababu nyinyi mna privacy kwenu, hakuna vyombo vyetu vya habari vya Afrika vinavyoripoti ambavyo viko kwenu, makao makuu yako kwenu, alafu yakawa hivi vyombo vikawa vinaripoti habari za kwenu na mambo yanayoendelea kwenu, mambo mabaya, vikawa vinatutangazia Waafrika. Na sisi pia vile vile tunahitaji privacy. Ondokeni na sisi mtapata taarifa kutoka kwenye vyombo vyetu vya serikali. Ndio maana tunasema mwamba huyu amejitambua kweli kweli. Nasema mwamba huyu sio mtu wa kawaida, sio mtu wa mchezo, kwa sababu ya kazi ambayo amekuwa akifanya, kwa sababu ya maendeleo ambayo amekuwa akiyafanya ndani ya taifa la Burkina Faso. Ni tofauti na watu wengine, kwa sababu ni kuambie kitu kimoja. Kumbuka BBC kwa mwaka huwa wanatumia paundi milioni 600 kutangaza habari katika bara la Afrika. Watumie pesa zote hizo na bajeti yote hiyo. Swali ni kwamba wanawapenda sana Waafrika? Hapana. Jibu litakuwa ni kwa sababu kuna vita akilini mwako. Kuna vita ya fikra akilini mwako. Kumbuka, anayekulisha taarifa ndio anayekuamulia wewe uwe nani, kwa sababu taarifa ndio nguvu zenyewe. Information is power, kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Kwa ndio maana unaona hawa miamba wanajaribu kudhibiti swala la taarifa. Ni taarifa gani ambazo utazitoa, utawapa watu, kwa sababu kumbuka, kikundi chochote kikitaka kupindua serikali yoyote huwa hakianzi na mali pengine, kinaanza na taarifa kwanza. Wanaenda wanakamata vile vyombo vya habari kwanza, alafu wanatangaza. Kuna bwana mmoja aliwahi kupindua nchi kwa kisu.
Yani kwa sababu kwenye hiyo nchi kulikuwa na redio moja tu, redio ya taifa. Kwa hiyo akaingia studio, akamwekea kisu shingoni mtangazaji, akamwambia tangaza, nchi imepinduliwa. Na yule sasa, kwa sababu anaogopa asije akauawa, akatangaza kweli nchi imepinduliwa. Taharuki hapo hapo, watu wakaanza kukimbia huku na huku, jeshi wanashangaa, usalama wa taifa unashangaa, mbona hakuna mambo yako tu vizuri? Ikabidi waanze kufuatilia zile taarifa, kumbe ni muhuni. Tukaingia studio na kisu kamwekea mtu, akatangaza hii nini, nchi imeshapinduliwa. Kwa hiyo wanaelewa umuhimu wa taarifa, manake ukikosa taarifa sahihi, ukapewa taarifa mbaya, matokeo yake atakuwa ni hayo. Kwa tumekuwa Waafrika tukijikataa, tumekuwa tukijiona sisi ni wajinga, tumekuwa tukijiona sisi ni masikini, hatufai, ni kwa sababu ya taarifa ambazo tumekuwa tukizipokea. Kwa hiyo Mwamba sasa hapa ameendelea kuondoa vitu vyote vinavyotoa taarifa za Burkina Faso huko magharibi, nchi za magharibi. Amewaambia tunahitaji privacy. Na maana tunasema kuwa huyu ni kiongozi bora, kiongozi wa Afrika, simba wa Afrika, kiongozi ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kutoka kwenye umasikini, lakini na kwenye mambo mengi, mambo mbalimbali. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, tunawashukuru sana kuendelea kutusapoti kwa kuangalia video zetu, kulike, kusubscribe, kucomment pamoja na kushare vile vile. Asanteni sana, Mungu awabariki.